Bright barabara, asante sana dugu brother, wapenzi watazamaji. Na sasa this time round ni moja kwa moja hadi kwenye ruti za mwanzo wa sinema, na hili picha is a special dedication kwa watoto wote. Kama wewe ni mtoto, hii movie is a special dedication kwako, na kama wewe sio mtoto, saa hii nataka ujifanye mtoto ili tukae kama watoto, ili tuweze kuona utoto wa watoto. Is a special dedication to all the kids. Yesu akasema, wachani watoto wote wakuje kwangu, na kubalikiwa ni atakayejifanya kama mtoto. Kwa hivyo sasa, dugu brother, mpenzi mtazamaji, saa hii nataka ujifanye mtoto barabara. Asante sana maridadi pozi kibisha. Na basi dugu brother, mpenzi mtazamaji, wakati moja wa zamani, kuna jengiri moja na ambaye hapa basi bila shaka pale alikuwa ameamua kuharibu ulimwengu, na alikuwa ametafuta hapa basi bidhaa fulani ambayo inaweza kuharibu ulimwengu, na kwa hivyo akadai sasa ni wakati wa kuharibu ulimwengu. I will destroy the world and make my own world. Kisha akaamua kuweka signature na akadai in 10 9 7 6 5 4 3, na haribu ulimwengu. Kwenda kuharibu ulimwengu kukaingia mtoto Kariatia. Kisha yule mtoto akamwambia never Ryuchuma, jina lake yule mtoto, yakaharibu ule mtambo na akamwambia, you will never destroy the world, this world was made by God, you can never destroy the world. Tuende shasha. Jengida kadai maliza mtoto ni kwenye ruti za mwanzo wa sinema, lakini yule mtoto akona extraordinary mahinya. Ni mtoto na ambaye hapa basi bila shaka paru pano mkono abana tuna andamana na introduction ya sinema taechi. Asante sana, tuna andamana na introduction ya sinema. Sasa maridari, walala, wale magaiji ni kuwa vami ya design kama hiyo, kwa nini munataka kuharibu ulimwengu? Ala, ai, sima sort kick, ding chung kang, mang tang tong, tang chung chung, wari usika kina deng darotrampang, karga chung chung, karga shopung, wari usika kukuandari ya kwenye sinema ikuwe modana bang chung, wote wari usika kukuandari ya kwenye horo sinema, kwenye ruti za mwanzo wa sinema. Ala, huyu kijana ni starring kwenye horo sinema, hapa basi, jina lake ni Ryuchuma, maridadi, asante sana, pozi kibisha, ruti ni za mwanzo wa sinema. Mdozo magaiti, patwa moja, pigwa na chi, kisha, hapa basi, the Kung Fu Boys, rahati ya itura horo sinema, Kung Fu Boys, kisha, inda aka barabara. Na moja kwa moja tunakuingilia hadi kurupande brasha kapara wa New York, United States of America. Huyu kijana kwa jina la Ryuchuma ni kijana ambaye hapa basi brasha kapara amekuja kuwatisho zaidi. Mwanzo sio shuleni, akienda shule anafanya hapa basi anatandika principal, akienda shule ingine anatandika hapa basi ya master, na kwa hivyo imekuwa kila shule akienda anapigwa 4G. Kwanza kwa shule moja principal alikuja kupatia wazazi wake pesa, mimi nimekuja kuwaletea pesa, nani nikakuja kuwaletea baka kamunyweso, nikikuja kuwaomba tafadhali, uhi tafadhali toa huyu mtoto kwa shule yangu. Tafadhali musiwahi mrudisha kwa shule yangu tena. Principal amekuja kuleta yule mtoto, hii hataki mtoto akue kwa shule yake. Mwanzo mara ametandika principal, mara ametandika head boy, mara ametandika watchman, mara ametandika headmaster. Sasa hakuna shule ambayo inamtaka hapa United States of America. California amefukuzwa, Chicago amefukuzwa, Washington DC amefukuzwa, Mexico amefukuzwa, Los Angeles amefukuzwa, New Jersey amefukuzwa, kila pahali amefukuzwa. Sasa walikuja kumwambia wewe hauwezi, wazazi wake wanakaa United States of America, lakini sasa nikifika pale wakamwambia you are going to Asia, wewe tunakutuma upande wa Asia, mwanzo hapa upande wa United States of America hauwezi ukakaa. Hata mamake alimwambia sasa, Ryuchuma ila kitu iko, nataka kutoa hapa, wewe ni mtoto mzuri kwa gujuweni, mtoto wangu nataka uende upande wa China.
pahujacho. Akafahamisha unataka uende hapa, basi bila shaka pale ukamwekea ulinzi anko yako kwa jina la Yesu. Hey, kahan le aaye? बुढ़ापे में यही सेटल हो जाएंगे, यहाँ कोई नहीं आएगा, सिर्फ मैं और तुम, सारी जिंदगी ऐसे ही साथ चलते रहेंगे। Upande wa Hong Kong. Na kijana wetu hapa basi aliyochoma akachomolewa na akatumwa moja kwa moja hadi kura sabra shakapara ukipenda upande wa Hong Kong shisha. Mardadi. Barabara. Asante sana. Sasa alitumwa kwa anko yake ambaye ndiye huyu, jina lake hapa basi ni Yuan Lai. Yuan Lai hapa basi yeye mwenyewe ni mwalimu. Yeye ni mwalimu. Alright. Kijana wetu ameshafika hapa basi bila shaka paro kipenda upande wa Hong Kong. Anafaa kuchukuliwa na Yuan Lai. Yuan Lai na yeye ndiye huyu. Hey, Yuan Lai. Asante sana, napigwa simu naulizwa Vavara ikuani yuko wapi? Ah. Mbona umechelewa stare kama hiyo? Already niko kwa uwanja wa ndege na sijapata mtu wa kunilaki. Ala. Wakati huo huo akapiga simu hapa basi kumwambia tayari amefika, yeye yako sehemu ya kugoja na kadhalika. Jamaa wetu naye ndiye huyo Yuan Lai. Yuan Lai ni lover boy. Kidogo aliona kamanzi friend kwa jina la Ann, anakapenda sana. Pia ni mwalimu Ann. I love you. Barabara. Apenzi likashuka. Need a hand from God. Akarudisha gari lake reverse mbio mbio, kwanza anarudisha ikiwa brake ikiwa ndani. Hey, una umechelewa? Ndio nimechelewa. Okay, kuja nikupeleke pahali ambapo unaenda. Ingia kwa hii gari. Kuja na anagojewa airport. Lakini mwanzo nimwambia ni sawa sawa basi, kama unataka kunibeba ni sawa. Akaingia upande wa ndani na aliweza kurudisha gari reverse, hard brake ikiwa upande wa ndani. Ika collapse engine. Alright. Hii gari ni yangu. Hii jaya na makanika. Kwenda kugurumisha, ikakataa kuguruma. Nika... Gari ndio ndio hivi garage. Hii gari jaya da garage. Okay, nipeleke, ninachelewa. Nataka kwenda shuleni. Chogi ogi ongur chaka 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 menyo nyo mayuru. Chogi ogi onyo nyo kito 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 mayuru. Chogi ogi ogi ikakataa. Mimi nimeona nimechelewa. Kwa hivyo wacha niende. Niko ruruma. Itaguruma lakini wapi, manzari kashirika kachomoka na kama vya. Ni uli mwaka chukua fasta fasta kaitisha hapa basi taksi. Ya kajiseti upani wa nani na akaenda. Ino ni gali kana ni uli mu. Wakati huo huo. Kumbe hapa basi kuna manzi frani kwa jina na Nana. Nana walikuwa wametumwa hapa basi bila shaka pale na kikosi frani cha majangili ama cha jangili ambaye anajulikana kama vile Little Mustacha. Aweza kusafirisha bidhaa frani na ambao hapa basi bila shaka pale wakambi waweza kuhakikisha ameweza kuifikisha. Ni bidhaa ambayo iliweza kuibiwa kutoka kwa maabara ya serikali. Kumbe hapa kwa uwanja wa ndege kuna kuwa na kikosi cha magaidi, wakiona wewe ni mgeni wanakuibia. Na kwa hivyo bidhaa ikaibiwa. Makosa. Ile bidhaa iliibiwa. Sasa manzi ni kutetea maisha yake, cheki maneno. Akapasuruwa disaini kama hiyo kabakia kuwa na kapatura. Huyo kawekero ya makagari. Inta. Messi ya Romeda.
na mwizi ameshachomoka tayari. Makosa. Mwizi ameshachomoka tayari bishidogo brother mpenzi mtazamaji. Wakati huo huo, huyu naye ni wakati gari nimeweza kufika hapa basi bila shaka pale kwa uwanja wa ndege. Ala, you and lie anapigwa simu na sister yake anakosa kuchukua. Mwanzo sister yake ni mamake Liuchuma. Liuchuma na ilibidi aweze kuchukua taxi. Mwanzo hapa basi bila shaka pale amepolea sana kabla hajafika yule kijana. Lakini punde si punde na yule mwizi akapita araza na mwizi. Mwizi, wacha kijana asikie mwizi. Wewe nyitiraha negoka. Bash, mwizi. Unaiba dikiwara zenyo hizi. Liuchuma ni kijana ambaye hapa basi bila shaka pale ni hatari kubwa. Fuata yule mwizi shasha. Mwizi na yeye ndio kijana wetu shasha. Cheki venye ambavyo anakuja kuruka zubaisha kijana lakini wapi? Kidogo weka hizo kisha inda asanta twende shasha. Maridadi barabara. Wei, kisha kijana kuchomoka hapa basi na yule mwizi kumfuata yule mwizi shasha. Kumfuata yule mwizi. Pita na bidhaa za watu kijana akakuja hataki kuharibu mali ya watu. Huyo kijana shasha. Kijana hataki kuharibu mali ya watu. Gonga gaidi. Asanta sana. Maridadi. Kisha bado mfuate. Lakini changini wapi ameamua kuepa na hata hajui ni nini kiko kuro pande wa ndani. Ni wezi tu wa kawaida wamezoea kuibia watu. Kijana na ndio huyo Santa sana kutoka United States of America. Ala, Liuchuma. Liuchuma. Umeona naye sasa anko yake ndiye huyu. Yuan Lai anatafuta Liuchuma. Maridadi. Asante sana. Pozi kabisa. Anapeleka mbio mbio. Kijana anafuata hapa basi yule mwizi. Huyu naye anatafuta hapa basi Liuchuma anauliza kila mtu hapa kwa uwanja wa ndege. Gaidi alikimbia akachoka. Mbele yake. Yatiriri kali kehi. Kwa nini kipiki inanifuata namna hiyo? Okay, wewe kipi utakula sweet? Bado. Leta hiyo bidhaa umeiba. Kwa nini nini niko hapa? Acha nikwambie kipi. Ile kukugoga litakugoga. Oka. Kuja uone. Unagonga ugonge nani? Huyu ni kijana mdogo ndio. Rutini upande wa vita. Abana machizo. Ashalala. Ni kijana mdogo ndio. Sikitai. Rutini kifiku pana mkono. Kumbe hata nikasungura kakukuru upande wa ndani. Ale ya breed. Asante sana. Kasungura ambako hapa basi ni rare breed. Niko kaka upande wa ndani. Kijana anacheki hapa basi baada ya kuvamiwa gaidi. Akachukua kare kasungura. Alisikia watu wakisema ni mwizi. Yani no horone kehe. Abana machizo. Kisha kijana wetu hapa basi Liuchuma akachukua ile bidhaa na akaamua hapa basi kuipeleka. Huyu na yeye you and lie amemtafuta hapa basi bila shaka pale kijana amemkosa. Alala yeye. Kujaribu kupigia kijana simu, kumbe kijana simu yake ilianguka hapa akaiwacha. Naye kijana akaamua kupigia polisi simu. Okay sawa. Haro polisi. Ati kitu gani? Yaani polisi wako na kazi mingi ya kufanya, bado nakuja kutuambia sijui ati umeogota sungura. Sungura sasa serikali itafanya nini na sungura? Serikali ikitaka sungura inaingia kwa mzitu, inakamata sungura. Sasa kama umepata sungura, jukuu upeleke kwako. Hapana kusumbua serikali. Ati serikali ikuja kichana wewe mtoto, ati serikali ikuja kuchukua sungura sijui imeibiwa kitu gani? Hii ni kusumbua serikali. Serikali ikitaka sungura mwitu inaingia kwa forest inachukua sungura mwitu, hapana kusumbua. Sasa kijana alikuwa anataka serikali ichukue hii sungura. Mwanzo iko na ukweli kabisa, kijana kwa na ukweli sungura iliweza kuibiwa, lakini serikali kamwambia ni kwa polisi kamwambia hapa basi wao hana haja ya kuchukua na sungura. Kwa hivyo kijana akachukua sungura na akamua hapa basi bila shaka pale kuipeleka nyumbani shasha. Ala, aliweza kuchukua taxi. Mwanzo alikuwa na direction. Alikuwa amepatiwa direction hapa ambapo anafaa kumpata Yuan Rai. Ingawaje Yuan Rai alifaa kumpata hapa basi kwa uwanja wa ndege, lakini kijana ni mjanja hapa basi alikuwa mpaka anajua amepatiwa direction na manyumbani. Na kwa hivyo akaamua kuelekea nyumbani shasha. Wakati huo hapa basi bila shaka pale kutoka kwa uwanja wa ndege kuelekea hadi pale ambapo anafaa kupolea huko pano Hong Kong, hapa basi inachukua muda wa masaa nyingi zaidi. Na kwa hivyo alikuwa anafika pale kwa nyumba nyakati za usiku. Yuan Lai amemtafuta amechoka na kisha kama sasa kurudi nyumbani ameshindwa tafanya na gani. Kijana wetu ndiye huyo. Yuan Lai naye ndiye huyu sasa hataki kushika simu za sistake. Kumbuka sistake Yuan Lai ni mamake Liuchuma na ni sistake mkubwa. Kwa hivyo akipigiwa simu anakosa kushika. Kisha na maana anaogopa atasema hapa basi mtoia kwa wapi. Hataki kushika simu.
Alifika nyumbani. Kufika nyumbani, ai, akasense huenda kuna wezi. Mikora. Mikora. Kucheki funguo, hakuna. Basi, nimokire. Nimokire. Waka huku. Cheku maneno. Ashalala. Ulolo yaye. Aha. Akajiseti upande wa ndani. UN Lai amesense hapa kuna wezi. UN Lai amesense hapa kuna wezi, dugu brother mpenzi mtazamaji. Ashalala akachukua rogeo. Maridadi akajiweka shitini mai. Kidogo kwa nalala. Pato wateke. One touch. Sufuria kando. Akazirai. Na akaanza kuvunja damu kwa mapua. Yani huyu kijana upande wa mkono. Ni kijana amesha ingia. Ewe na ewe mtu wakiingia sasa yonatimaga kwa nyumbani. Arabu na ongo dhei teke tadeke mudo. Unaweza niwekelea teke namna hiyo. Sasa puo yangu inakono unangane. Wacha kuongea namna hiyo. Unaongea aje na mapua. Unataka niongee namna gani na puo langu. Puo langu limegongwa teke. Puo langu limegongwa teke. Unaongea kama mumiru. Sino kwa zamamu yagonga puwa langu. Sasa wakati huo huo, sistake akapiga simu. Sistake huyu UN Lai, kumbuka sasa ni mamake liu chuma. Akapiga simu, akamuliza mbona ushiki simu. Nilikuwa simu yangu imetoroka. Atika toroka kwa niko na miguu. Arafu ikaenda ikarudi. Ako hapi mtoto? Ako hapa nilimuedea kwa airport na tukakuja na yeye. Nimemnunulia clips, amekula akashiba sana. Okay, wacha niongee na yeye. Bavara yusi niuze. We? Mam, nikuambie ukweli. Huu jamaa, oi tafadhali huyu. Ma please please, usimwambie wewe, usimwambie wewe. Okay, huyu ni mzuri sana, ameniendea airport. Thank you Bavarai, asante sana. Yaani kijana wetu uliochuma, hakumuuza UN Lai kwa sistake, yani kwa mamake. Alimwambia kila kitu iko chonjo, kila kitu iko stand by, mambo ni mazuri zaidi. Ibu tupike sasa kwa kijengine kwa jina na Little Mustache, the boss three. Hawa ni wakati wanafika nana wakiwa na Dan. Kufahamisha hapa basi mduzi kwa mana kwetu waliweza kupoteza ile sungura. Lakini waliambiwa this is your first and last warning. Iwapo hamutaleta huyo sungura, mutakuja kujua ni kwa nini. Panya. Panya ana ndevu na yeye sio mzee. Utakuja kujua ni kwa nini panya ana ndevu na yeye sio mzee. Washalala, lazima waweze kutafuta hapa basi brasha kapala yule sungura na kuja kumletia Retro Mustache. Wakati huo huo, dugu brother mpinzi mtazamaji, sasa ni wakati maporuchu manataka kulala. Alikuja akaambia kijana wetu, wewe mimi silalagi na majokopai geteine. Ai, ni olimo. Haya. Nendo kalale kwa kiti. Jamaa alienda bio bio. Duki hiki udirigwa kirago dharo mekugudha. Ni kipina ni hatari. Ukiona anko yake akitoroka namna hii. Kipi kama huyu mtazamaji akiigia tu tuseme aigie pahali. Tuseme aigie pahali kama Githurai 45. Watu wote wa Githurai 45 wanaokotwa dodoli. Watu wote wa Githurai 45 wakuwa kapi kakiigia tu hivi Githurai, kwanza watu wote wa duthi wote wanahama. Bana cheza na kale kapi. Ikapia bako ni hatari sana. UN Lai naye anakuaga memnoki an. Akilala alianza kuota. Ati an wakati moja kuwa amekuja kumtembelea. Na akaamua lazima waweze kufunga doa. Hii yote anaota kijana wetu UN Lai. Ati wakati moja an, teacher an amekuja kumtembelea. Na akamwambia Vavarai, wewe ndiye kipenzi cha moyo wangu. Kwenda kumkiss, naye kijana akakuja na sungura. Anaona huyu jamaa anafanya fanya mdomo nyom. Sasa sungura ikashindwa. No, hiyo nini gomo haranie? Ni gomo hara. Huyo ni gomo haranie. Cheka maneno. Ni olimu ni olimu ni olimu. Ni olimu. Ni sungura nitaua. Inawezaje fanya niota vibaya namna hiyo? Ni kiroto ate kiroto kiaga. Wakati naenda kukisi mtu napata ate ni dhugura. Huyo ni olimu. Ni olimu. Gaka nini goraga? We. Nani alisema unaweza kuja na sungura wewe?
Ukiguza hii utakipata cha mtamakuni. Sio hata wewe nimeona uko na ka kitu. Anamuogopa sana huyo kijana. Anajua huyo kijana hapa basi bila shaka pale upande mkono ni moto wa kuotea mbari. Sasa alianza kufunzwa martial art. Anapovunja hii mbao, anashindwa kuvunja. Elele yaye. Lakini kijana anamwambia it is as simple as a e i o u. Ama aba kudu. Yolimo. Yeye anaweza kataka mambo ya kufunzwa martial art. Anaona ni ujinga. Kisha walikuja, kila mtu alikuja kuweka kapeti kake tushindane. Sasa kake kanakaa tu pale. Alala yaye. Niokoromo. Hii inashindana na yeye lakini yeye anatoroka. Sasa kijana anashindwa na huyo. Waacha aambiwe sasa atiakae namna hii. Woi gei karogo makagale ne madhie da. Cheki venye alishikiria makagale yake. Aweza kajaribu kukari style kama hiyo. Anajaribu kufunzwa masharata. Asante. All the same. Kijana wetu hapa basi Richuma. Alikuja kutafutua shule mwanzo. Richana kwa hapa basi ni kijana ambaye anajua masharata. Mpaka ako na hapa basi zawadi. Ako na golden trophy. Ya kuonesha na hapa basi yeye ni hatari sana upande wa mashorati na kadhalika. Ala, maridadi. Na kwa hivyo wakati wa huo basi aliweza kutafutiwa shule na akajiunga na shule na hapa basi bila shaka pale sasa yuko shuleni. Maridadi. Kuna mwalimu ambaye anajulikana kama vile Mr. Maro Song. Yeah. Mr. Maro Song. Mr. Maro Song hapa basi mwenyewe ndio huyo na kisha hatimaye kuna principal wa hili shule na kadhalika. Kwa hivyo alikuja confirmation lazima Mr. Ma Lo Songo lazima aweze kupunguza kitambi. Mwanzo na kitambi ni kama kana kwamba basi yeye amejaza unyambo kwa tumbo. Barabara. Lakini ajabu ni kwa hapa basi Mr. Ma vile vile pia anakuaga memnoki yule manze kwa jina la An. Ana ni yule mwalimu mrembo sana hapa basi kwa hili shule. Ana ni mwalimu mrembo sana hapa basi kwa hili shule. Kwa hivyo anakuaga memnoki sana vile vile hapa basi bila shaka pale Ana. Huyu Mr. Ma Maradadi. Kwa hivyo wakuwa na bonga bonga na moja kati ya wafanyikazi wa ara zenye wizi alifahamishwa ndiye huyu hapa basi manze kwa jina la Ana anapita. Unaona? Toto boss xiao dui dang, ni zhe ge ren cheng jiu yan ma la. Xing, hao ba. Ma lao shi. Yo. Akaanza kujiandaa. Hapo anajifanya ati hako amemuona. Wacha niende na huko haya. Kwani uko hapa? Sawa. Tuende nikusindikishe. Hii wa Mungu alikupa. Mungu alikupa vizuri. Wacha nikwambie kama kuna mtu aliyeupwa na Mungu ni wewe. Lakini sasa naye you online hatakagi hivyo. Mwanzo you online pia anakuaga memnoki yule manze. Sasa you online akiona hapa basi bila shaka pale atakuwa kwa pamoja. Anatoka na wazimu. Alala. Kijana naye alikuja hapa amekuja hapa shuleni. Na alikuja akauliza uncle, "Hey uncle, mbona namwangaliaga namna hiyo?" Wewe, wacha kuongea mambo ya watu wazima. Pana Amerika tunaongeaga hakuna ati mambo ya watu wazima. Watu wanajua mambo ya mapenzi. Mi Amerika mambo iko nywe. Kidogo hivi walikuja kupatana hapa basi na Ana. Sasa. Sawa ya lakushi. Uko na kijana amekuja kutembea. Ai, anko anasemaga wewe ni mrembo. Anashindwa kujitetea kwako. Anashindwa kujiingiza box. Huu anko ni fara, yani ajui ruga. Sikutupe ruga mara moja. Tumia. Wala, kono haipu lakini. Nilikuwa nataka kukuambia. Punde si punde, aliamua kuonesha anko yake venye mtu anafaa kujitetea. Hapa, kukapita kamtoto kalika yake. Cheki. Akaona anko yake anajifunga. Nakumbuka huyu kijana amechomoka United States of America. Na United States of America mambo huanza tu mapema. Kwa hivyo, aliamua hapa basi kumuonesha anko yake venye mtu anafaa kujitetea. Akakuja kafungia hapa basi yule mtu wa njia. Sasa ni kuonesha anko yake. Mtu anafungiaga mtu njia namna hiyo. Kisha anamuonesha, anamuuliza ni aje mshi. Mambo vipi? Sisa God amekuumba. Wewe unafanya nini? Nikokufundidhia. Nikukufunza. Sasa utafunza anko yako kujitetea namna gani? Kisha kakuja kajipiga ma intro. Heyo. Yo kradi. Aya mali uchuma. I want to tell you that I am one bad person. Why you don't need to go to America to get a comedia? Sing. Yo. Liu chuma. Ati sasa ni kujitambulisha jina lake. Lakini aliambiwa na IP wewe. Huku kuna vipi wengine wa Dedri. No. Akapata kale kamanzi. Jitawa murahi huka.
na tuliaingi. Sisi ndio VIP wenye usema kwa hii class. Na wewe ijuka, wewe ni mgeni. Naye principal kakuja akamwambia hapa basi huyu manze, Miss Anne, uchunge sana huyo kijana. Kwa sababu amesumbua walimu wengi sana na headmaster na principal kule United States. Discipline. Haya. Ikawa kuna fujo pale kwa class mwanzo. Mwalimu anarudi. Kila mtu akaketi. Na sasa kuna vipi? Hapa nyuma zinasikia tu kumtandika. Ololo yaye. Vipi zinataka kumuonesha wao ndio usema. Kwa hivyo vipi zilikuja hino ni jokeno. Huyu ni mtu mgani? Wewe mono. Ndiye mraiho ka, huyu ndiye master wetu. Wewe master tarekatogwe kama saju hata tukufanya master. Master wao. Okay. Modo ni mraiho koyo. Mimi ndiye mraiho ka. Na hata kwa taekwondo class watu nitambua. Okay. Tutige tema no, tupatane kwa taekwondo class. Okay, tupatane kwani iko nini? Bash. Kumudugi kudhu ni mraiho ka. Hamaletwa ni mraiho ka. Akamwambia hakuna haja story mingi, tumekuja vita kuja. Kwanza tuoneshane venye kila mtu ni mkali. Mraiho ka. Bi ai. Ana, yeye akakorekelia. Mraiho ka. Aya, nani nega counter. Ogithe korekelia ni gakorekelia kitambo. Na gakuongerera leo. Dogi uke. Aya, kanikoru. Wakaanza kushtuka. Sasa hii ni kushtuana. Kabla ya kupigana, lazima kuwe na ile hali ya kushtuana, ndugu brother mpenzi mtazamaji. Kabla ya kupigana, lazima kuwe na ile hali ya kushtuana. Mraiho ka anaambiwa bado. Ona ni demoru, vunja hiyo. Kijana akamwambia pia mimi. Kuvunja ninakajua. Disai kama hiyo kwanza navunja na sima sota. Maridadi. Ai. Ona hatia. Tiri odogi eje karu ni turu wele utiri kumakania. Okay, tuende. Bash. Katambe. Katambe mkono chasha. Wa. Katambe mkono chasha. Aiko kama nachapaga watu wazima. Mraiho ka. Kama nachapaga watu wazima. Mraiho ka kama we nitakufanyia namna gani. Mraiho ka kama wewe nitakufanyia namna gani. Nachapaga wazee. Wazee nachapaga. Mtoto kama wewe nitakumaliza. Ala, mtoto kama wewe nitakumaliza kijana. Mraiho ka. Lituma. Na anamutandika tu na ile gear number 18. Haweza kataka kuweka gear number 1. Wai! Sare baba wito mami wito guka wito adwa wito wade. Kijana akakubali kushindwa. Todo ni waiki. Jezi yako wa woye. Uwa yeye. Kamje shikaitwa masinia sasa. Tuliaru. Mwanao. Haya, kwani ni majoko pai? Mimi na uaga chuma inda. Nachukua ingine inda. Nachukua ingine. Lakini aliwekelewa teke unakuta nani choko pai? Pata teke chini. Oge. Mwingine. Mwingine anajisikia. Ngio ngio. Gogwe koguo ka. Watu puzi. Unakuja kule. Tea nani? Oge. Wale wawili. Ni nani mnakuta? Hapa mutati. Hapa ni kutii mutati wasi. Santa sana. Chukua. Kamata. Santa. Wote. Weka kando. Modoge. Kukachomoka kengine sasa kadogo kabaya kabisa. Wani ojo wewe. Wani ojo wewe. Dadi komea kakaeda cho. Nani mwingine anaweza? Wakamwambia sasa wewe. Tumekuinamishia. Wakamtambua. Akawambia sasa. Mutakuja kujua mimi ni nani hapa kwa hili shule. Enyewe hapa basi kijana mwitu kama. Hey we. Kike unikioru we. Kike unikioru. Ebu tuchemoke areza tukuja kupata hapa basi wale wezi amunyewenye walipora. Kule kwa airport. Ala. We. Tunaniambia ulinyanganywa sugura na nani? Gai! Kimodo kira hivyo.
Sasa anadanganya mwenza wake. Mtu mrefu sana alikuwa na maso. Alikuwa natoshana kama wale mabouncer wa nini? Kama wale mabouncer wa Seps. Haya. Sangana. Wewe. Alikuto sasa na akina nani akina nana? Wacha niwaambie. Kulitoka kahe. Ateka hii. Kulitoka kapika dogo ndio Kenya hiyo simu. Kumbuka kijana wetu aliweza kuangusha simu. Kwa alipatiana hapa basi simu ya kijana na akaonesha picha yake. Ako katoto ndio kalichukua mimi sijui. Ako katoto ndio kalichukua sugura. Akawaambia kina nana wakiwa na Dan. Kwa hivyo nana na Dan wakachomoka. Sasa huyu alikuja kuulizwa wewe. Suri niambia ati ukuja na bounce hata nyanya. Taida sikoroga kuri ya Seps. Suri kuna niambia ni bounce gari na nikapi. Alikuwa anadanganya nati ni bouncer. Sasa ni wakati anasema ni kapi. Na ni kweli ni kapi. Kijana wetu naye bado ako na yule sungura. Shataftiwa uniform. Mashallah. Kumbe na Yuan Lai kila wakati waga basi na train kawimbo ambako anaweza akamchezea hapa basi yule mama kwa jina la Anna ili kumuonesha kwamba anakuacha anampenda. Sasa darasani mwalimu akauliza swali. Na kijana wetu juu alikuwa amelala akadanganywa. Kijana wetu alikuwa amelala akadanganywa. We, teacher amesema ukapanguza blackboard. Na ni uongo. Alikuwa amelala. Teacher anauliza swali. Ah, huyu atajibu swali. Yeye naye amedanganywa akakuja akafuta blackboard. Na mwalimu ni swali alikuwa anauliza. Sasa huyu akadanganywa na mwenzake. Wewe nani amekwambia ufute blackboard? Wakamcheka. Ndio mwalimu anauliza swali. Yeye alikuwa amelala akadanganywa. We. Wanataka tu kumuenjoy. Amerika mnasomaga aje? Ah, Amerika kunaga homework. Kwa hivyo tunafaa tuugane hapa shuleni pia tuwaambie walimu wa China atuhitaji homework. Ni sawa? Ndio. Mtani support tuambie mwalimu hivyo? Ndio. Kwa hivyo mwalimu akikuja muni support niseme tusipati yangu ya homework. Sawa? Haya wakasikizana. Haya punde sipunde masaa ikafika hapa basi ya mwalimu kuingia darasani na kwa hivyo bila kupoteza wakati basi rashaka pale yule mwalimu akakuingilia. Kijana wetu akasimama na akachukua mkono juu. Mwalimu sisi wote tuko pamoja tukisema hatutaki homework. Usirudi kutupatia homework. Sisi wote tumesikizana hivyo. Wale wote tulisikizana chukueni mikono juu wakakaa chini wote. Hii ni kumseti. Kaa chini wacha ujingo umesetiwa. Oh, hizi vipizi na nichezea. Juu walikuwa wamemwambia atasimama. Mbona mnanienjoy? Gukudhea mdomo mgima. Kijana akajipaka nini choka. Ili mwalimu akipita aone kama hapa basi amegongwa dondi. Wewe ni kiroli hii. Vipi? Hapa basi zinaona moto. Vipi ziko na shida hapa shuleni mtazamaji? Ai, Ryuchu mao. Hapa basi anazipeleka mbio mbio. Sasa alikuta kumwambia hapa basi bila shaka pale yule Yuan Lai ambaye ni anko yake. Akamwambia hawa vijana wananienjoy. Lakini nyinyi mnaona tu mimi nikifanya makosa. Ili hali hawa vijana wananienjoy manzi. Hawa vijana wananienjoy na nyinyi mnaona tu makosa yangu iniharibisha muone makosa hawa watu wengine. Lakini akaambia sikiza. Wewe you are a martial artist. Sheria za taekwondo hufai kuumiza watu. Unafaa kukul. Usiwe unatandika watoto. Hurai chati mai basi wakaamua kuchomoka. Akachomoka design kama hiyo. Siku nenda siku rudi kijana sasa yuko hapa upande wa Hong Kong. Na kila wakati kijana wetu basi Yuan Lai anaandika kawimbo akiwa ameweka picha yake an pale upande wa mbele. Hii ni kuonyeshana hapa basi anacheza kawimbo tu cha kumwimbia mapenzi huyo an. Mwanzo anampenda Ana. Kumbuka watu kule wanapenda sana kuimba nyimbo za mapenzi. Sio kama huku tukisikia wimbo yenye mtu anaibia mtu ni Thioke Omaga Aidi ni watata. Ati sasa ni wimbo naibia mtu. Unasikia wimbo ingine. Gwetha kiki kimwe very beauty kega mono size na figa 8. Sasa ati hiyo ni wimbo ya mapenzi naibia mtu. Unaona bangi? Haya. Lakini kijana wetu hapa basi online anatafuta kawimbo kazuri ka kumwimbia manzi kwa jina la Ana. Na Mr. Ma anajua Yuan Lai anampenda Ana. Kwa hivyo alikuja akamuita Yuan Lai. Wewe Yuan Lai kuja. Aenda unaitwa na mwalimu wa PE. Na Mr. Ma ndiye anakuwa mwalimu wa PE ara zenye wizi. Alasha. Wana pa chu chang ni. Jezulo. Ha. Jezulo. Kwa hivyo akamwambia manze kuja tucheze. Na hapa basi ile shaka pale wakaanza kucheza. Cheki maneno. Wanacheza stara moja tena wanadadi zaidi hapa basi wanacheza stara kama hii.
watoto. Kisha kamwambia wacha uone venye huyu UN line wa wana. Badala ushie UN line hapa basi vizuri. Anatupa na nguvu anamgonga. Anamgonga changu uvu. Angalieni muone venye huyu mtu ni wa wana. Huyu mwalimu wenyu ni wa wana sana. Hebu shika. Anarusha na nguvu. Cheki. Anamtubaisha. Pop pop. Anamwekelea moja makosa. Bwana muandaria. Sasa kijana wetu hapa basi alikuja akachungulia na akaona venye ambavyo hapa basi anko yake anafanyiwa madharau. Anko yake anafanyiwa madharau mbele yake an. Nakumbuka ma anafanya hivi ili tu hapa basi bila shaka pale kumuudhi. Ma anafanya hivi ili tu kumfanya madharau mbele hapa basi ya an. Ikafika wakati wa lunch hour. Kumbe mpishi anakuaga amemnoki kijana wetu. Jamaa. Mimi nataka bwana. Na wewe unaweza ukanioa. Na kumekunoki. Sasa huyo ni mpishi. Lakini jamaa wetu anakuaga amemnoki an. Anakuaga amemnoki an. Kwa hivyo ana alikuingilia basi kuketi karibu na jamaa wetu mwanzo an. Vile vile anakuaga amemnoki kiplani. Ni venye tu hapa basi ma anatakaga kuharibu ile story ya mapenzi. Ma hupenda sana kuharibu ile story ya mapenzi. Wakati wa huo kijana wetu akakuingilia akapata amekaa pamoja. Nakumbuka upande wa Amerika mapenzi ni kitu cha kawaida, hakuna ati ni tabia baya, hakuna. Kwa hivyo kijana alikuja akasema, "Wabe, anko yangu ako na mchumba." Si wanduruzwa, pusi wanjalala. Ni vizuri sana, penda neni. Waje. Chukua mkono, ni mbona mnapenda na ujiga ujiga, watu ushikana na mna hii, hivi ndivyo mna, nakumbuka ni shuleni hapa mtazamaji, hapa ni shuleni, usijo kaso hapa ni shuleni. Hivye. Anko yangu anapendana, anko yangu anapendana, anko yangu ana... Wacha sasa ma aingia pate wameshikana. Anko yangu anapendana, anko yangu anapendana. We. Lala. Mnafunza watoto wadogo tabia baya? Wacha neni haraka, naelewa ni wivu. Mbona unakataa wapendane? Unaona yeye anamshika. Mbona unamshika? Sio kumshika ni kumwachanisha. Kwa nini vibaya? Hapa ni shuleni. Na hapa this is not United States of America. Hapa ni China. Yani wewe you and lie unafunza watoto tabia baya. Gole. Watoto wadogo. Hapana. Wewe unafunza watoto tabia baya. Na unafanya huyu mama madharau mbele ya watu. Pole sana. Unafanywa madharau mbele. Ni vibaya sana kushika huyu mama mbele ya watu. Bwana unamshika mbele ya watu. Hii ni kuonesha tabia baya. Unafaa ufukuzwe. Sasa manza kakasirika akaenda. Kisha akakuja. Mwana unaonaje? Mimi najua kuachanisha watu. Lazima nitashinda hii vita. Akamcheka. Sasa jamaa wetu aliumwa. Mwanzo aliona hapa basi Mr. Ma. Mr. Ma anamuenjoy. Kijana anamwambia wacha ufala. Kama unapenda Miss Anne, muonecho unampenda. Unapenda mtu mwingine sio mimi napenda. Hata utakula hii pilipili nilikuwa nimekuletea. Hata mimi sikutaki, nitatafuta mtu mwingine. Nitatafuta mtu mwingine. Sikutaki tena na hii barua sio wewe utasoma. Nidadhi. Wewe ni watu madhino wa the walk. Wewe ndio umeniletea hii taabu yote. Sasa hebu angalia. Kijana akamwambia najaribu kukusaidia. Kama unapenda mtu unafaa kumwambia, uwezi kama unasema unapenda mtu na humpendi. Mtu atajuaje? Ruchu mwana anamuuliza, mtu atajuaje unampenda kama humwambii? Na kumbuka Nana wakiwa na Dan wanatafuta hapa basi bila shaka para huyo kijana wetu uliochuma ili aweze kuwapatia yule sungura. Waache ifike gedhaa ya PE. Inafikaga gedhaa ya PE watoto wanaanza kulia. Juu venye Mr. Ma anawafanyishaga hujawaiona. Cheki venye Mr. Ma anawafanyishaga PE. Cheku maneno. Kuumiza watoto. Hivyo. Wanapiga nduru. Wo, ine ko kahoro wo. Demo lumana mana mana. Hivyo ndivyo nafanyishaga hapa basi watoi PE. Sasa ikifika gedhaa ya PE watoto wanaanzaga kupiga nduru. Ala. All right. PE yao inakuwaga PEE ama PE yao inakuwaga hapa basi ni mashorata. Asante sana. Mardani. Na kwa hivyo watu walikuja wakachukua maposition hapa basi istara kama hii. Na kisha Mr. Ma akaanza kuwa train sasa. Mr. Ma alianza kuwasukumia training. Ile nduru wanapiga rahisi. Sasa wakati ambapo anaendelea kuwasukumia training, alianza kutesa kale kamanze ambako Liu Chuma ambako anakuwa rafiki yake Liu Chuma. Kamanzi ambako ni rafiki yake Liu Chuma. Sasa Liu Chuma aliona hapana. Huyu mwalimu ni kama anamvunja.
Unajifanyaga sana wewe hapa basi Mr. Ma. Leo nataka kukuchallenge. Ate? Tasokera uguwa kehe wa uga. Woof. Nasema nataka tupigane na wewe. Kehe. Kipi, tupigane na wewe. Dio. Kiagwira kehe geke. Wacha ni kuambia kipi. Mimi siwezi pigana na mtoto kama wewe. Pengine ni pigana na wewe ni kuwa nimefuga mikono. Kwa hivyo, nitafuga mikono yangu ili tuweza kupigana na wewe. Kijana akamwambia ni sawa fungwa mikono. Na akafungwa mikono. Kaikegegegeki umu. Twende. Ai. Kijana ni mudadri. Ai. Mr. Ma Rosong. Mr. Ma Rosong. Alikuwa nadhani huu kijana ni mdogo. Na kumuka ndiye master ara zenye wezi Mr. Ma. Kijana akapima akaona Nimesikia umashita wako. Nimesikia umashita wako. Kwanza wakati walianza hapa basi kumshangilia. Hapo nipo kijana alicheki sasa akawa serious. Twende sasa. Richuma. Richuma. Challenge. Pata moja. Santa kisha. Ukaba inda. Wekwa kando. Chukua ya mdomo. Kamata mdomo. Chukua ya mapua. Chukua ya moja, mbili, tatu, ine, tatu. Shalala. Wekwa kando. Ryuchuma. Habana machizo. Shalala. Goja, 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 goja. Watu. Watu wengi. Huyu ni ma. Wote walishangiria kulingana na venye wago na sikumua mateso. Ai, ai, maringo nazo, magic withings. Cheko maneno shasha. Oka. Tuendele. Maishade. Okay, kuna kitu nimeona. Wewe vita hako ni kama ya mtu mzima, sifai kufuga mikono. Katuro we, ki mudurume kwa mudurume. Kukuhura ruta mudu mugima. Sasa nitakutadika kama mtu mzima. Hii mambo ya kuona kama wewe ni mtoto nimeweka kado. Wacha ni kupiga kizamani. Ate ampiga kizamani sasa. Hataki kujua kama ni mtoto. Hataki kujua ni mtoto. Hataki kujua kama ni mtoto sasa. Lakini huyu ni mtoto ambaye ni wazimu upate ndi wa mkono. Doni kama hamsini kwa tumbo. We kwa chini. Atika kushangiria we. Injuna, injuna, injuna. Ryuchuma! Ryuchuma! Kila mtu akaanza kushangilia Ryuchuma! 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 Jikuraka lete. Kukuhuraka gete ne. Ijuu. Nori kukuhura kere u. Sasa nitakupiga kisasa. Ha? Jesha lajo di arju. Nitakupiga kisasa sasa. Njude tingchinchu. Watani! Nipuno! Na usiseme siku kuambia. Usiseme siku kuambia. Ni kukupiga kisasa. Lakini unapiga upige nani kisasa? Unipiga kisasa upige upige nani? Kisasa? Unatandika nani? Kijana? Nakura kukura kere u kere u uhule u. Wekwa kando. Kisha nyongwa. Piga nduru. Akambua yield. Tap down. Kubari kushindwa. Ari tap down na akakubari kushindwa. Baba dear master. Pato ya mdomo. Zimwa kama umeme. Ryuchuma. Wacha principle waingie akuja kumuguza. Iko kitu gani inaendelea hapa? Ukataka ukoma. Nani pore toka kapa? Kumbe ni principle, sorry. Sasa waliitwa wote kwa ofisi ya principle. Kutokana na kuumiza principle, kesi iko hapa shasha. Chaku maneno. Yunan si ni waisha. Ni ka zhen xing. Jiu sheng lia heqi huo lai zheng wo shi ba? Ma lao shi, bu shi wo shuo nin. Nin gen yi ge haizi dong shou, han shu le. Wo shu le ma? Wo de shi rang de ta. Ni shuo wo yi ge lao shi, zenme neng gen hai, zenme neng gen haizi yi ban jian shi ne? Na ni ye bu neng gen haizi dong shou ba? Oh, ta shuo shenme nin jiu gan shenme. Nin zhe ye tai hao dou le. Na shi wo hao dou ma? Na shi ni wai sheng tai qiao pi. Yan lai, ni wai sheng shenme yang ni hai bu qingchu ma? 你还把他放在安老师这个班, 居心何在? 这不明摆着是想拖累安老师吗? 马松, 不许乱说话哈, 你再给我指一个, 我指你了, 你再指, 我指, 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 你再指, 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 好了好了, 别闹了, 校长, 是我管理的不好, 这个责任由我来承担, 校长, 不怪安老师, 您处分我吧, 对对对, 校长, 这事跟安老师一点关系没有啊, 责任全部在, 原来,
你离他远点，以后别跟这种人说话。走着吧，干嘛呢？松开马拉松，你给我松开！哎，就我只说一句，wanashindania huyu manzi ni shakufahamisha dogo brother mpenzi mtazamaji, wanashindania sana huyu manzi. Principle ndio huyu shasha. Kwa nini? Kwa nini mimi niligongwa? Kwa nini mimi niligongwa? Tumia. Unapigana na mtoto na wewe ni mwalimu wa PE. Miss Anne. Nilikuambia sana uchunge sana huyu mtoto. Wewe na wewe ni anko yake. Mchunge sana. Mara zondi wolu. Na wewe kwanza ukewe raha uroni hiyo huko mwalimu. Kwani wewe uko pamoja na wao? Sasa bwa gari wameedanisha nini dati wa? Kabu wacha ujiga. Unafaa okay, wacha niwafikie. Na uchunge hii tubo yako, bwa gari venye uko na kitabu kubwa. Ndiyo sababu unapigwa na watoto. Kayaro ikaraganda. Kwani vita inakaa kwa tumbo? Tumbo imefanya nini na kutadikwa? Kijana wetu sasa naye ndiye huyo. Ala, ashalala. Sasa hapa basi kale kamanzi kalimfuata. Ruchuma, nimekuletea zawadi. Chiko kenye. Erasto Prast, uweza kufunika kidonda. Nikamwambia asante sana hapa basi. Asante kwa kuniletea kazawadi. Sasa sina wewe unipe zawadi. Hilo guko heki. Alichukua kare kasungura. Akamwambia, kasungura. Ndio, we kaa nayo hapa basi kwenye nyumbani wiki moja, mbili, tatu. Kwa sababu we ni mtoto kama mimi. Sijui nikupe nini basi wewe umenipe zawadi na wewe kaa na hiyo. Mtoto kafurahia sana akamwambia hapa basi ameweza kubambika, ameweza kuenjoy sana kwa kupatiwa kazawadi. Wakati aliona watoto wengine wanakuja hapa basi akawaacha manzi aende. Kisha hawa nao walikuja. Kidogo. Oh, mnaenda haro round 2 hii. Ndivyo mnataka? Hapana. Kuanzia leo hii wewe ndiye master wetu. Okay, sawa. Tukueni mabishti. Sitaki kuwa master. Wakamwambia hapana. Juu pia sisi tuko kwenye club ya mashorat. Tunataka tutengeneze hapa basi bila shaka pale hii. Kikosi cha kung fu. Tutakuwa tunajiita the kung fu boys. The kung fu boys. Kila mtu ana technique yake. Lakini wewe ndiye master wetu. Baada ya kupiga ma, sasa wewe ndiye mwalimu wetu. Wewe ndiye master. We will be the kung fu boys. Wakajipatia jina watakuwa najiita kung fu boys. Baba nike, kwako na haro. Hapana, wewe kung fu boys. Sawa. Haya, watu wakachomoka stara kama hiyo, kijana wetu akabakia. Kisha sasa alikuja kuonywa. Akaambiwa huwezi kuwa unapiga walimu wa raisi. Kwa nini ulimtandika Mr. Ma? Sasa umepata hapa basi huyu Madam Ann anasomewa na principal. Hii ni tabia mbaya sana. Uache hizi tabia za kutandika hapa basi bila shaka pale walimu, kutandika watu kama hiyo. Hiyo ni tabia mbaya sana. Itabidi uweze kuacha mwanzo. Ukiendelea na hii tabia inaweza katuletea taabu. Unasikia? Usirudi kutandika walimu. Kuwa kijana mzuri. Sawa? Sawa. Alright. We, ki, wacha ni kuambie, umenifurahisha, shikiria, umenibamba, ile mbaya, kisha, manza kakua tuka diseni kama iyo. Lakini usijuku kasawa hapa basi bila shaka para kijana kwa jina la Dan, wakiwa hapa basi bila shaka para na manza kwa jina la Nana, bado wanawafuata, na chenye ambacho wanataka ni yure sungura. Kwa hivyo walichunguza na wakajua mpaka pale ambapo Ryu Chuma anapoliaga, lakini sasa this time round kumbuka Ryu Chuma alipatia kale kamanze karafiki yake yule sungura. Mwanzo wao ni mabishti. Alright. Asante sana. Maradari. Kwa hivyo walikuja kutafuta. Pale ambapo funguo zinawekagwa, Yuen Lai hawakuwa wakuwa na Ryu Chuma. Na iliwa Nana wakuwa na Dan, chenye tu wanataka ni yule sungura ili wapelekee mduzi wa magaidi. Walikuingilia manyumbani kwa kina Ryu Chuma. Asante sana. Na kisha hatimaye wakaanza kuchapa raundi wakimtafuta yule sungura. Ilikuwa ni kibarua chao kusafirisha yule sungura. Asante sana. Maridari. Nana. Aha. Kidogo hivi wakasikia kitu imeingia. Unaona? Kuna kakitu kaliingia ndani. Kamzee Kobe. Kamzee Kobe baada ya kuingia ndani,
kisha wakaona ile case na wakasikia kuna kitu ndani, wakadhani ni nini, wakadhani ni sungura yuko ndani. Kwa hivyo faster basi wale kuchukua kale ka box na kisha kumpelekea hapa, basi bila shaka paro kupenda mdozo magaidi kwa jina la Retro Mustacha. Mdozo kamera ndio huyo, na kumbe ni wakati anafanya mazoezi. Retro Mustacha ni mdedri sana upande wa mashorata, upande wa vita. Huyu hapa basi Retro Mustacha, yeye anakuaga waya ya umeme brother. Huyu mdhe upande asabra shaka para wa mashorata, upande wa kung fu, yeye ni moto wa kuotea mbali. Kwa hivyo aliamua kufanya mazoezi na wanaume wanne. Cheki, anafanya mazoezi na wanaume wake wanne, yani watu wake wa mikono wanne, na anawatandika kama watoto. Cheki, ai, anawatandika kama watoto wasiojua chochote, anawatandika kama watoto wasiojua lolote. Cheko manino yuna kumweka kando. Ai, huyu mdhee ni waya ya umeme brother. Retro Mustacha abana machizo, kisha kadai tokeni mwende. Ni wakati huo huo shasha, ni wakati wana kuingiria sasa Nana wakiwa na Dana, kisha wakamwambia mdhee, tumekuletea bidhaa ndio huyo. Asante sana. Kufungua badala apate sungura, alipata ni kamzee kobe. Si shamu tosi. What is it? Eh? Idio nilikuwa nimewapatia. Nyakama. What do you want? Nataka sungura mwenye alikuwa ndani ya hiyo box. Manza kamwambia sisi hata hatukuwa tunajua ni nini. Ulitupatia tu box tuweze kusafirisha. Hatukujua ni nini tulikuwa tunasafirisha. Oh. Akachomoa daga. Kijana kamwambia wacha. Wakati wa huo, mercenary. Kwa nini mnacheza na mimi? Dai watijeo. Kama hamuta nidatia chenye ambacho ninataka, nitawamaliza. Ah, ikasemekana wafunzwe namna ya kutumwa na kuleta chenye ambacho wametumwa waleta. Alala yae. Kijana wetu Dan anajipata mashakani sasa. Mwanzo wale mama senari walianza kuwavamia. Wale mama senari walianza kuwavamia. Cheko maneno bishi dogo brother mpenzi mtazamaji. Na ni mama senari ambao ni hatari kubwa. Maskini Nana. Wakiwa na Dan walianza kuvamiwa. Na hii ni onyo. Kwanza sasa moja kati ya wale masenari, cheki vinyi anageuka geuka shasha. Cheki kama atateke. Moja kati ya wale masenari anatumia hapa basi technique ya scorpion. Cheko manino. Anatumia scorpion fist. Scorpion fighting fist. Makosha. Ololo yae. Moja kati ya wale masenari. Na hii ni onyo wanapatiwa Nana wakiwa na Dan. Kwamba na kwetu lazima waweze kumuleta yule sungura. Iwapo hawata mreta sungura bishi, itakuwa na kitanzi. Iwapo hawata mreta sungura, beshi itakuwa na kitanzi. Onyo. Wow. Onyo shasha. Walitandikwa na wakame kwa chini risara kama yu. Cheka huyu masenari sasa. Onyo. Wow. Na kisha Dana kafahamishwa sasa, huyu manzo wako kwa jina la Nana anabakia hapa. Iwapo unamtaka akiwa uhai, unilete huyo sungura. Dan akawachwa. Jina la mama na mdo jo a. Yeye jo jo gaoxing a. Oh, wajua ni wewe mwa gaoxing a. Ah. Sibushi wadabai ni chingling. Dan aliwachiliwa ili kisha aweze kwenda kutafuta yule sungura. Hatimaye hapa basi bila shaka pale manzo wake kwa jina la Nana akabakia kuropanda nani. Huko naye Yuan Lai wako hapa na Liu Chuma. Lakini Yuan Lai ni dani. Yeye anajua vizuri sana kama sio ma. Wangekuwa hapa basi wameshapendana sana tena zaidi na huyu manze kwa jina la Ana. Ala! Hicho ni kitu ambacho anajua. Kama sio huyu ma, wao wangekuwa wameshapendana hapa basi bila shaka pale tayari na huyu manze kwa jina la Anrana. Na ndio hapo basi huyu kijana alikuja kuulizwa, je, wewe unakuaga na Kademo America? Kina kamwambia ni kuaga lakini tuliwachana. Kina kajamaa hiyo akasema, "Oi, mimi nampenda sana Anro. Nampenda sana An. Lakini ma, huaga naingilia biashara zangu. Ninangangana kufanya kila kitu, ma naingilia. Iwapo sio huyu ma, mwanzo nimekuwa nikifanyia ma ama nimekuwa nikifanyia ana mambo mazuri, nampelekea tu zawadi, nampelekea tu nini, pia yeye alikuwa ananionyesha ananipenda. Nimekuwa mpaka nikimwandikia hapa basi bila shaka pale wimbo wa mapenzi. Lakini ma ndiye anaharibu maneno.
Mandi anaharibu maneno. Hata kila siku na wambaga hili gekuwa ni mimi nilimutandika. Sasa akaanza kuelezea venye ambavyo basi anampenda Ana, venye ambavyo walikuwa wameshaanza kupendana na Ana, venye ambavyo Ana hapa basi bila shaka pale Ana amekuwa akiletea Ana zawadi. Wamekuwa na maisha mazuri sana wakiwa na Ana kabla ma hajaanza kuingilia mambo ya mapenzi yao. Kabla ma hajaanza kuingilia mambo ya mapenzi yao, walikuwa wanapendana sana tena zaidi. Lakini ma akakuja kuharibu maneno. Ma akakuja kaanza kuharibu maneno. Hii ni kitu hama haya yote hapa basi anaelezea huyu kijana wetu Yuan Lai. Anahadithia hapa basi bila shaka pale kijana wetu Liu Chuma. Akimwambia Liu Chuma kwamba anakuwa eti iwapo hapa basi sio ma, mambo ingekuwa mzuri. Lakini sasa kuna uzuri kisha na maana anapata habari mpaka huyu manze kwa jina la An anataka kwenda United States of America. Na yeye tangu maishani mwake hajawahi penda mtu venye ambavyo anampenda Ana. Hajawahi penda mtu venye ambavyo anampenda Ana. Sasa anashindwa atafanya namna gani kesha na maana hapa basi bila shaka pale yeye anampenda tu Ana. Ana sasa anataka kwenda United States of America na juu ya hayo yote basi Mr. Ma anaingia katikati yao wakiwa na Ana. Mpaka alimwambia kijana mimi naweza tamani basi kumshikamani mtandike venye ambavyo uliweza kumtandika. Natamani ingekuwa ni mimi niliwekelea hapa basi mama dondi na mikono yangu. Mwanzo ma. Marosong, unaharibu maisha yangu. Mimi ninampenda sana An, lakini wewe unaingilia kati. Wewe unaingilia kati, unaharibu maneno. Kijana alijam, Ruto Mari kasirika. Kujua anko yake yako na taabu ninasababishwa na mishtama. Kijana alikasirika sana tena zaidi na hata hivyo maisha pale shuleni yakaendelea. Mambo ya mbio na kadhalika, pi na kadhalika, masharata na kadhalika, kila kitu wanafanya pale shuleni. Lakini kijana wetu Ryuchuma anajua vizuri sana taabu iliyo naye Yuan Lai inasababishwa na mishtama. Asante sana. Kikosi cha wana Kung Fu Boys nacho hapa basi bila shaka pale kikiendelea kutrain na kukaa deseni moja poa kabisa. Kikosi cha wana Kung Fu Boys kikiendelea kutrain na kukaa vizuri sana. Lakini kijana alikuja akampatia challenge. Msake bila Kenyatta, wewe mwalimu ni kiurora. Hii ni challenge. Yuan Lai anataka kukuchallenge. Na kwa hiyo challenge itakuwa ni kitu moja. Mwenye atashindwa awachane na An. Yuan Lai, mwenye atashindwa awachane na An. As simple as that. Akaanza sasa kuimagine venye atamfanyia. Gamo kodhogo. Hii sasa ni kuimagine. Modo wako wa Kenya sasa ana imagine venye sasa atamgonga Yuan Lai. Alafu sasa timanza shangilia sema wabe. Simkoda ta insha. Wewe ndiye nitaolewa na wewe. Hii sasa ni kuimagine na imagine. Ati venye watamchekelea Yuan Lai. Hii yote hapa basi Mr. Ma ana imagine. Ana imagine venye ataweza kumfanyia hapa basi Yuan Lai na kisha timaye aweza kumchukua manzi. Hii yote ni imagination. Why? Kwa hivyo akakubali challenge na akadai basi tunapigana kesho muda na wasaa kama fulani. Eh, ni hado fulani. Na kisha akamwambia nataka ukuje uone venye nitaweza kumfanyia hapa basi Yuan Lai. Asante sana, kafurahia sana na akajitayarisha siku ya challenge sasa. Siku ya challenge kijana akakuja. Wewe uko wapi Yuan Lai? Yuan Lai amenituma. On behalf of Yuan Lai mimi ndio nakuchallenge. Ni ulimo ita Yuan Lai. Hapana, amenituma. Ai. Tunashidania DM tukua na Yuan Lai. How comes where you nakuja na sio wewe tunashidania. Enda ambia Yuan Lai akuje nimtadike. Hapana. Ni mimi napigana kwa niaba ya Yuan Lai. He's my uncle. Ai awatakiri hawatakiri hea gawe kuni kwa yokura. Haune kwa isheruo. Hapana. Ni mimi. Okay. Wewe sitaki mchezo yako. Mimi sitaki mchezo yako. Mimi sio wewe nilikuwa nataka. Utawachana na An. Eh? Utawachana na An. Utawachana na An. Ni wewe nauliza. Utawachana na An baka kichwa uko na kichwa bandia. Ya. Huh? Uko na kichwa kimchingchu. Sio kichwa ni nywele wewe na wewe mtu hawezi kuwa na kichwa badia. Nakumbuka alikuwa amempigia simu basi Ana na kumwambia Ana kuje. Okay ni sawa. Akamrusha. Gotire, siwezi kuachana na Ana. Akatereza akaanguka. Atuta wachana na Ana. Mimi siwezi kuachana na Ana oi. Ana kafika. Ni nini unampiga? Sijampiga. Imagine.
wamekuja wakua wawili, wakanipiga, wakaninyang'anya kichwa. Tuwa kunyang'anya kichwa, sinaono kuna kichwa, yani, unaona baka nywele imetoroka. Wakiwa wawili, ingekuwa ni mmoja ningeng'ang'ana. Alafu, hiyo barua yenye ameniandikia, ati wananichapa ili niwachane na wewe. Sinaona walikuwa wawili. Nika kiradhi nabere, wacha kujifanya, si mumenichapa. Usha. Wamenichapa juu yako. Watu wawili, na mimi niko peke yangu. Watu wawili. Yani hii ndio staili yako ya mapenzi nani? Mupige mtu ili unichukue. Huwezi jiongelea kwangu? Huwezi jiongea kwangu? Nimekuchukia sana. Nilidhani unanipenda. Lakini sioni hoja ya kutandika mtu ati ili kuoneshana unanipenda. Tena mnatandika mtu mkuu wawili. Umeniudhi sana. Kubani la modo. Wabi. Nono lea demushori. Kijana alikuwa anafanya hivi na hata hako amemwambia Yuan Lai. Sasa Yuan Lai alijam. Yuan Lai alikasirika sana. Kwa nini ulifanya hivi bila kuniambia? Kwa nini? Ulikuwa unataka kunisaidia ndiyo, lakini sasa ebu angalia nimepoteza mpenzi wangu cha kabisa. Ati nani kunisaidia unanisaidia? Kunisaidia gani? Kunisaidia gani sasa unanisaidia? Ha? Ni kunisaidia gani unanisaidia? Angalia taabu yenye umefanya niingie ndani yake sasa. Angalia taabu yenye umefanya niingie ndani yake. Na huku unasema ati ni kunisaidia. Utawezaje kufanya hivyo? Amejam. Staki stori zako. Hata izawadi ulikuwa umenipatia. Staki. Antu ndiye mtu ambaye nimewahi penda. Na sasa umefanya akasirike. I'm not your uncle. Sitaki kujua story hapa basi kama wewe ni mtoto wetu ama kitu gani. Sitaki. Mwanzo, wakati ambapo kijanari fikiria venye ambavyo atamfanyia ma, hakumwambia Yuan Lai. Alifanya hivyo hapa basi bila shaka pale kwa fikiria na mawazo zake yeye mwenyewe. Kitu na jambo na ambalo limeweza kumuudhi sana hapa basi Yuan Lai. Kitu na jambo na ambalo limeweza hapa basi bila shaka pale kumuudhi sana Yuan Lai. Sasa kijana atafanya namna gani mwanzo hapa basi Yuan Lai hataki story zake, alikadhalika mpaka amemwambia aende. Na ndiye tu mtu ambaye umewaisikizana. Kumbuka kijana alifukuzwa kwa manyumbani hapa basi mpaka na wazazi wake. Kwa sababu hapa beshi ya kutoelewana na wao. Mwenye tu amekuwa akisikizana na yeye, walikuwa wanabonga na yeye na wanakula story na yeye tu basi ni anko yake. Sasa anko yake na yeye hataki story zake. Alishindwa atafanya namna gani? Kwa hivyo alikuja kumtafuta hapa basi yule mwalimu wake kwa jina la Miss Anran, Miss Anrana, akamfahamisha manzi sina kwa kwenda. Akiwa kama mtoto basi Miss Anna alimchukua. Lakini hata hivyo kijana alimwambia wacha nikwambie, mimi yote nimekuwa nikifanya niweze kufurahisha hapa basi anko yangu. Kwa sababu nimechunguza na nikajua hapa basi anko yangu ni Fara, hajuwagi kujitetea. Anko yangu ni Fara na hajuwagi kujitetea. Na kwa hivyo ndio sababu mimi huaga nafanya hii yote, huaga namshambulia ma ili kusaidia anko yangu. Ala. Oko, Miss Anna alimwambia usijali. Lazima ufanye hivyo kwa sababu wewe ni mtoto ambaye ndoto yako linakuwa kuwa a superhero. Hata hivyo Miss Anna alicheki akaona yenyewe. Kulingana na yale maneno ameambiwa hapa basi na huyu mtoto, Miss Anna alicheki akaona kweli kama kuna mtu ambaye anampenda ni Yuan Lai. Yuan Lai anampenda. Sasa tena Yuan Lai alikumbuka huyu ni mtoto hii. Alikumbuka huyu ni mtoto hii. Ndio hivyo akaanza kumtafuta. Anashindwa mtoto hii ako wapi? Mwanzo anashindwa taambia mamake huyu mtoto namna gani? Anashindwa taambia mamake huyu mtoto kitu gani? Lakini An, anupigia simu akamwambia usijari. Mtoto hii yuko kwangu. Na yuko safe. Na amefanya nijue kitu ambacho sikuwa najua. Amefanya nijue unanipenda. Na pia mimi, nataka ujue. Nitakuambia siku ingine. Wa! Ala! Hapo alikuja kuona kweli hapa basi bila shaka para kila kitu kina sababu yake. Mbelee. Sasa Miss Anna amekuja kuona kabisa kabisa hapa basi kama kuna mtu anampenda ni huyu. Nani? Ni huyu Yuan Lai. Na Miss Anna akajua sasa lazima aweze kumweka kando kabisa kabisa hapa basi bila shaka para huyu jamaa kwa jina la Mr. Ma ili
awache kuingilia mapenzi yao. Kwa hivyo alikuja pale hospitalini akajifanya ni kuja kumcheki Mr. Ma. Huko anakula matunda, Mr. Ma akiwa hapo. Gai. Dokorora murwaru. Hutaangalia mgonjwa na nilipigwa juu yako. Manza kamwambia live and direct. Mimi ni naye ambaye ninapenda sahau na mimi. Wakati huo unaye Dan, manzi wake kwa jina la Nana ametekwa nyara na amefahamishwa iwapo hata peleka yule sungura basi manzi atauawa. Jaribu kutafuta sungura hampati. Na anajua sungura yuko mikononi mwake hapa basi bila shaka pale kijana wetu Riochuma. Sasa alipatwa na mawazo ndio huyo kijana wetu huyo anashindwa atafanya namna gani? Amepatwa na mawazo sana huko anashindwa atafanya namna gani atapata sungura wapi ili kuokoa Nana. Wakati huo huo hawa likuja kushidwa hii. Kwani ya kuwapi? Kuwapi hapa basi wanalai. Wakamu hapa basi bila shaka pare kuja pare hospitalini mbaka kumcheki hapa basi Mr. Ma. Na ndipo walipata story kuhusu yule sungura. Na wakapata madaktari wakisema huyu sungura alikuwaga hapa basi na damu yenye neza ponya mamilioni za watu. Huyu sungura, it was a rare breed rabbit. Yani ni sungura ambaye hapa basi ni muhimu sana. Mwanzo damu yake inaweza ponya hapa basi bila shaka pale kanza na magonjwa zinginezo. Ndio hawa wakajua oh huyu sungura ni kuibiwa alibiwa. Bash. Hawawezi kupatiana. Naye kijana Dan alikuja kuwaona. Na nataka kuokoa maisha mtoto ya mpenzi wake. We. Nataka yule sungura. Kwa nini? Pata unaambia nani mambo ya sungura? Sasa ukijana anajuaga tu mambo ya vita. Kijana anajuaga tu vita ananuka vita kila wakati majangili wakakuingilia. Sasa majangili walikuingilia dogo brother mpenzi mtazamaji. Ni huyo kijana kwa jina la Dan. Dan anataka sungura ili akaokoe maisha yake Nana. Mwanzo Nana kwa mikrono mwa magaidi. Kisha hapa kukaingia majangili. Majangili wakakuingilia shasha. Wachana nini hawa nitapata sungura. Bila bila yakakamatwa. Kijana naye anakabidhi na maisha rasha kapana na majangili. Ololo yaye. Kijana wetu shasha. Akuwa ametokwa na wazimu sasa. Kama kamata yo. Aweka huyo kando. Uleta sungura pale frani masaa frani wakati frani iwapo nataka hawa wakiwa uhai. An ametekwa nyara. Kamsichana karafiki kake kametekwa nyara. Ah, wanataka sungura. Sasa walienda wakanunua sungura tu sungura ya kawaida. Mwanzo hawawezi hapa basi bila shaka paro kapeleka yule sungura. Mwanzo unasikia yule sungura ni kuibiwa aliibiwa kutoka kwa government laboratories. Yule sungura aliibiwa kutoka kwa maabara ya serikali. Na ni sungura ambaye anaweza hapa basi kuokoa maisha ya watu wengi zaidi. Ni sungura ambaye hapa basi damu yake inaweza kaponya kansa na kadhalika. Kwa hivyo yule sungura ni muhimu sana. Kwa hivyo kijana wetu hapa basi aliochuma hawezi kupatia yule sungura, lakini hawa majangili watawachilia Teacher Anna wapende wasipende. Ndiye huyu Ritro Mostacha. Kumbuka pia ameweza kumkamata Dan wakiwa na Nana. Harikadhalika kale kamanze karafiki kake aliochuma na vile vile Teacher Anna. Na sasa kijana wetu wa Sabra Shaka Para Riochuma wakiwa hapa basi Rashaka Para kupenda na online wale kuingilia. Riochuma ni huyu. Riochuma fasta fasta kuja kuokoa hapa basi Teacher Anna. Wicket huo huo. The boy is here. Riochuma. Goja! Musije mukawa na wasiwasi. Kekeroroge guko. Ke! Wewe unasikia unapiga wanaume wangu? Sungura wako ndiye huyu. Nipatie watu wangu. Let them go. Nikupatie sungura wako. Kilete mchezo na mkanyanga shingo na muangamiza. Kusikia sungura atauawa na ndiye hapa basi pesa. Mwanzo nasikia yule sungura sasa ni chapaa dogo brother mpenzi mtazamaji. Huyo jangili alimuiba yule sungura kutoka kwa maabara ya serikali. Ala. Sungura wenyu ndiye huyo. Wachilieni hawa waende. Na anakunywa ka wine hapa champagne. Asante sana na jisukumie ka champagne. Kagua kagua sungura. Ni ulimo. Huyu ni sungura mwitu. Kumbuka waliweza kununua sungura mwitu. Huyu ni sungura mwitu. We, nataka sungura wangu. Ah, arakasirika sasa.
akaambia mamanze sasa hapa itabidi muhepe. Go rana. Ayayaya, sasa majengiri kusikia ati hawa wanahepa na hajaleta sungura, majengiri wanatoka kwa urazimu. Na kijana na daija sabra shaka para nyinyi mtakuja kupenda shasha. Mtakuja kupenda. Wadadadadadada, funga bilango stara kama hiyo kamanze ketu hapa basi wakuwa na nani? Na teacher Ann. Teacher Ann. Faster faster teacher Ann. Maridari. Teacher Ann. Speedy speedy hapa basi bila shaka para teacher Ann wanachomoka stara kama hiyo. Kijana na yeye ndiye huyo. Majengiri mtapenda. Majengiri mtapenda. Magaidi mutapenda. Asante sana. Majangili mutapenda. Magaidi manze mutapenda. Ni kipi lakini ni hatari kubwa. Kipi ambacho ni hatari kubwa. Ai. Kamata teke. Weka hao kando. Asante sana. Mwagishonge. Mwagishonge. Patwa teke tupo pando wa inje. Mwangishonge. Tupo pando wa inje shoro koma hiyo shesha. Why? Na kijana santa. Kimanike manongo. Kimanike manongo. Wekwa kando. Tuendani. Kujani tuchomoke. Razima tuhepe. Wakawa wakuepa shesha. Lakini majangiri bado wanatumwa wengine. Majangiri bado wanakuja wengine. Na wengine bado wanatumwa. Sana na. Majangiri wanatumwa wengine na wengine. Hapa basi na huyo Nana na Dan wakajifungulia. Wajaribu kuepa shesha. Lakini masena na wakatumwa. Nana na Dan wakipata cha mtamakuni. Nana na Dan wametumwa mama senari. Wametumiwa mama senari. Masenari sasa. Hawa mama senari ni moto wa nyasi. Moto wa kuotia mbali. Wai mama senari sasa. Nana aya wekwa kando. Dan vile vile wekwa kando. Hawa ni mama senari sasa, dogo brother mpenzi mtazamaji. Tichaan akakamatwa. Tichaan akawaambia chomokeni. Kwa hivyo kijana wetu sabra shaka paro kipena hapa basi, sabra shaka paro kipena kijana wetu Rechuma akafunga mlango ni kama hiyo, na kisha akaamua kuepesha kale kamanze kabishte kake shisha. Akaamua kuepesha kale kamanze kabishte yake. Tichaan ameshakamatwa. Tichaan jaribu kujitetea, akachukua hapa basi sasa sabra shaka paro nini, gas kuwazubaisha magaidi. Tichaan chukua gas kuwazubaisha majangre shasha. Ashalala. UN Lion amewacha amejificha. Amejificha. Kisha angusha bidhaa kama hii. Berebere. Asante sana. Maridari. Kisha basi majangiri wako hatu wameelemewa disini kama yokambia mtoi. Tuhepe. Tuhepe. Let's go. Tuhepe sasa. Twende. Manze na yeye maskini alikamatwa na majangiri. Teacher Ana. Rikofi. Ya kimataifa. Wa! Wacha niende Tichan. Wacha niende Tichan. Yule naye anaulizwa sasa, utamwendea Tichan achukua sufuria. Okai. Cheki sasa yule naye. Kujeni. Kujeni sole. Leolimo akakamatwa vile vile. Makosha. Wa! Mdozi wa magaidi Ritro Mostacha. Anataka yure sungura na hataki mchezo. Ndio limomwe naguo. Yuko wapi sungura? Ha? Toto senari. Where's a rabbit? Nakumbuka mpaka Tichaan hajui. Yuko wapi sungura? Sungura yuko wapi? Wachana na yeye. Sasa hapa basi alianza kumtetea kijana wetu hapa basi yuan lai. Acha atandikwe. Oh yeah. All in the name of love. Wacha tandikwa maskini wa Mungu, you and lie. You and lie. Tandikwa mbaya mbovu, you and lie. You and lie. Tandikwa. Mwanza aliwaambia wachaneni na manzi mnitandike mimi. Kwa sababu anampenda sana yule manzi. Anawaambia wachaneni na manzi. Iwapo kuna mtu mnafaa kutandika, basi tandikeni mimi. Ah, makosha. Tandikwa mbaya mbovu maskini kijana. Tandikwa mbaya mbovu. Oyeyai. Kanyangwa mkono. Oh, makosha. Oyeyai. Maskini kijana wetu na amewaambia wacheneni na huyo dem. Nitandikeni wapo kuna mtu mnafaa kutandika. Mwanzo huyo manzi. Huyo dem huyo. Huyo ni kipenzi cha moyo wangu. Oye. Lakini majengine wataki kujua story kuhusu mapenzi. Wanamtandika unyama. Wanamtandika videdri. Wakiongozwa hapa basi na Ritro Mostacha. Anataka
yule sungura. Ryuchuma kufika hapa aliyemwambia manze, sikiza. Wewe nenda uambie wana polisi chenye ambacho kinaendelea. Na wakumbushe nilipiga simu kuhusu sungura. Watakumbuka. Naendea anko yangu. Siwezi nikamwacha anko yangu kwa vyovyote vile. Na kwa hivyo hapa basi kijana wetu aliweza kumrudia anko yake, cheke maneno. Kijana aliweza kumrudia anko yake. Alala. Ashalala. Cheke maneno. Hapo ndipo walifungwa maskini wa Mungu anko Yuen Lai wakiwa na teacher Anrana. Na wakuwa wamefungwa staro kama hiyo, hapo nipo hapa bara shaka paro kipena huyo kijana wetu Yuen Lai alikuja kumwambia An, iwapo tutadedi nataka tudedi ukijuaga hapa, basi mimi ninakupenda sana na wewe ni kipenzi cha moyo wangu. Iwapo tutakufa nataka tukufe ukijuaga hapa, basi bara shaka pale mimi ninakupenda zaidi. Na hata kuna wimbo nilikuwa nimeandika. Na junaona sitawaipata nafasi maybe ya kukuchezea huu wimbo. Wacha nianze kuucheza sasa hivi. Wacha nianze kuimba ule wimbo sasa hivi. Mwanzo huenda tutauawa hapa na sitaipata nafasi ya kukuimbia huo wimbo. Usikize. Kijana na yeye akaanza kuchukua maposition. Kijana shasha akaanza kuchukua maposition. Chukua silaha. De. Junge motowe akagongwa moja ya kichwa kumalizwa. Junge motowe karash, asanta sana kijana wetu Ryuchuma. Akaona pale anko yake wamefungwa maskini wa Mungu, akaamua kwenda kuwafungua, kuwafungulia. Kumbe ni setup. Chunga, hii ni setup kijana, chunga sana Ryuchuma, hii ni setup. Olola yai, kumejia hapa basi ma setup kutoka kuru pandwa juu, majingiri unataka kumaliza kijana. Ai, kisha hapa kumejia magaidi, itabidi uchunge sana kijana, itabidi uchunge, tena uchunge zaidi, na kabla ujachunga, manze uchunge zaidi. Kisha na mana, hapa kumejia majango reshasha, chunga sana kijana. Na ya kachiki ya kaona nyinyi, mutanipatia anko yangu. Mwanzo ni dangamanya, sitaki kujua. Nataka anko yangu mupende musipende. Wa, cheki venye na kuingiria sasa. Anamtaka kwanza huyu mduzu retro mustache. Ai, lakini majingini wako wengi. Chunga sana kijana. Chunga sana, tena uchunge zaidi. Gaidi ndiye huyu. Ni wanaume wangu unagonga namna hiyo. Nipe sungura niwachirie anko yako. Digokone ikonawe kagawara kara. Hutanipatia? Unanipa sungura wala hunipi? Unanipa sungura ama hunipi? Kijana kuambia, hii ndiyo ruga. Mimi nilifunzwa na ninajua. Hii ruga ndiyo ninajua. Pakatera kwa gaidi. Nipe sungura ama nimaliza anko yako. Kuna kamba tatu wakakata ya kwanza. Wakatera muka. Anko, nipe sungura kijana. Kamatwa. Chukua sasa, amezubaisho kuona hapa basi bila shaka pare sungura inaitaji. Akaambua nitaka kamba zote tatu. Tera muka maski. Na maa wane kuingiria the Kung Fu Boys. Bera. One for all and all for one. Mr. Maa na the Kung Fu Boys waka kuingiria sasa, ni combination kuja kusaidia sasa. Wey! Bera. Maa ameamua kuja basi na kikosi cha the Kung Fu Boys. Tuende sasa. Alikuwa kamoja ka Deadly, sasa tumekuja twingi to Deadly. 1, 2, 3, 4, 5, 6 pamoja na maa. 6 Kung Fu Boys pamoja na maa. Nemo kumanya nina niya demo ruvio.
Na vijana mukae hapo. Gari ya demoguze. Demoguze ya kelimo. Nga. Arigongwa. One touch. Akazirai. Ihe tulioru. Ihe tulioru. Come there. Rakini sasa my boys. Mukamwa kuingiria shasha. The Kung Fu Boys. Tuende sasa. Dugu brother mpenzi mtazamaji. Kung Fu Boys, hapa bishi ni kwenye kipindi cha Rala Salama. The Kung Fu Boys, hapa bishi ni kwenye kipindi cha Rala Salama. Chiku maninu shisha. The Kung Fu Boys, awataki mchizo. Ma, nisole. Nidiga fuli, na notu kalia musi. Una mbia nani patwa moja maskini kwa Mungu anaona moto kumbuka wale mama senari kichwa ikatoka masenari inone koma dinona wega masenari the scorpion fished chunga sana ma akaona chuma barabara asanta sana haroni tobo haroni hakiri chuma karash tena suma ukanawe scorpion akachukua kichwa chake akavalia oka inone suma mazogodhanio uigua kwa kajigoga mkono maskini akakamata ule mkono mwingine mgongo wa kichwa akawekwa ndani ya dramu muda akuwa kwa uguo maskini wa Mungu akaanza kutandikwa shasha akaanza kutandikwa miss ngongingo ikaanza kubingirika kumbe ile gongo ikaanza kubingirika cheki naye akazungusha akapiga manzi sweep akagonga chini na kichwa mbaya mbovu akazurai asante sana maridadi kawacho kizunguka stara kama hiyo na kweli haroni jema no vita ni kusema na semana maridadi na yeye amelewa kumuka ile hapa basi pia parkour inazunguka zunguka kwa hivyo tayari kalewa hapa basi bila shaka paro kipenda huyu mishtama the PE ticha barabara asante sana maridadi ukuna vipi ni kumanzia ni kumvamia sasa the retro mustache shasha retro mustache abwe iye ate ke moda ulololo ya ye ni kimoda iki kichana wetu anauna vinyambavyo hawa manateremushwa tuende shasha riuchuma alitoka United States of America ai na sasa yuko Hong Kong maisha bado ni ngumu patwa moja elbo weka stanza na kusimama vijana wakamwambia we are the Kung Fu Boys na kwa hivyo sasa chenye tutafanya hapa basi bila shaka pale ni kuvamia huyu mtu tukiwa sisi wote pamoja tutamvamia sisi wote pamoja kamjeshi woye combination woye akachukua kanda ya mwisho akachukua hapa basi daga na kama kukata kamba ya mwisho nyinyi mnakufa wakateremuka maskini wa Mungu woye yai hawajulikani wataanguka wapi uncle teacher on vipi wakatokwa na wazimu kamjeshi yaihe sasa tukwambia na kumudhulilia wae walolo yaye akanyabiwa kaona moto kisha sasa ni kumvamia wakiwa wote pamoja kamjeshi iheni odhuli tuenda sasa vipi tuamuke okay odhuli ule mohiyo wago shihokia tuende ni the Kung Fu Boys hawataki mchezo tuende shasha maridadi Kung Fu Boys wengine juu wengine chini la wengine juu wengine chini chekuma neno barabara wengine juu wengine chini asanta mudeva miwa mitro postati woga kwa mitro anagogwa kila pahali matumbo tumbo kumwa kunyambiwa kugogwa masikio kuwekwa vidole kwa masikio kumwa makagale asanta hoika ya ginya ni silaru makagale heisi nejuru kisha kijana wetu akakuja na thunder kick cheku maneno rushwa thunder kick bingilika na teke analitafuta kwa
jina la Thunder Kicker. Akiwa Joe Springer, akifika ni Thunder. Thunder Kick moja ya kichwa kagongeshwa chuma. Retro moshtacha kajua hajui. Kwa chini. Asanta sana kamjeshi ya ihe. Hii kamjeshi ya VP ikifika pahali tuseme kama kwa Kiongo. Vijana wote wanaokotwa charagita. Abana cheza. Why? Kamjeshi ya VP ambao ni hatara kubwa. Kumbene manzo wetu hapa basi nashaka pare lienda kaita wana polisi. Wakafika hapa basi wakati kazi imeisha. Ati kitu gani? Ati higo watu wanatandika watoto. Watu wanatandika watoto. Hayayaya. Serikali kuwa wapi? Serikali lazima ifike ifanye kila kitu kukamata hawa watu. Iko kitu gani ati nakuendelea hapa? Polisi wamefika hapa, serikali imefika right on time. Ingawaje tunaona watoto wamefanya kazi ya polisi kusaidia zaidia polisi, lakini polisi wamefika. Polisi watakamata hii watu. Na hata tunasikia watu walikuwa na pesa. Hawa watu hawakuwa na kitu hata kitogo. Sisi serikali ndio wenye pesa, kwa hivyo kama ulikuwa na pesa hiyo tunaweka. Hii ni kutengeneza budget. Hii ni kusema hakuna kitu ati mtu alikuwa na kitu. Kitu gani? Ati huu tunasikia ni masina anafanya scorpion. Huh? Utajaribu kufanya inzi ushindwe. Naye mandi huyu amesaidiwa. Sasa sitachina hapa nimekubeba, nasikia mzee. Siwezi chini hapa nimekubeba, ikia ndani ya gari, gari ikubebe. Polisi hawana nguvu ya kushinda kwa kibeba wazee wakubwa. Asante sana. Wana polisi wali kuingilia hapa. Hapa basi kwenye hizi basement wakakamata hapa basi wana majangili wote na kuwaweka upande wa ndani kwa makosa kuvamia watoto na kujaribu hapa basi na tana vile vile kuhusika na wizi wa yule sungura ambaye hapa basi ni kuwaga ni sungura wa government laboratory, yani wa maabara ya serikali. Asante sana. Na kisha timai hawa kumbe hata baada ya kuanguka hawakuanguka vibaya yake, yes, kwamba basi serikali ni kweli kona macho mrefu. Macho ya serikali inaona mbali sana, dogo brother mpenzi mtazamaji. Kisha mapua ya serikali vile vile inanusa mbali sana, kiasi kwamba mapua ya serikali iliweza kunusa na ikajua pale ambapo hawa wasee wamejificha. Ni pale ambapo waliweza kuanguka ikiwa ni teacher Ann pamoja na kijana wetu hapa basi UN Lai. Na kisha polisi wakawachukua wakawapeleka hospitali na wakaweza kutibiwa na mambo ikawa mzuri sana, waketi ambapo polisi iliweza kukuangalia. 3 months later, iko na maana baada ya miezi 3, dogo brother mpenzi mtazamaji, pale shuleni kawa hapa basi ni siku ya wazazi kutembea pale shuleni. Ala. Na siku yenyewe hii ndio hapa basi alikuja kucheza ule wimbo wake. Kumbuka dogo brother mpenzi mtazamaji, tayari nikakufahamisha alimpenda sana teacher Ann huyo jamaa wetu teacher UN Lai. Kumbuka pia walimu ni binadamu, walimu ni binadamu, na pia kupendana basi ni mambo la kawaida. Kumbuka hapa basi pendo huwa gari na chomoka kwa Mwenyezi Mungu. Mwanzo Biblia yenyewe kasema hapa basi mpende jirani yako vinyo ambavyo unajipenda wewe mwenyewe. Kwa hivyo kuwa mwalimu, pende mwalimu jirani yako. Kwa hivyo jamaa wetu aliweza kucheza ule wimbo ambao hapa basi rashaka pale alikuaga amemwandikia yule mwalimu. Akaucheza siku ya wazazi kutembea pale shuleni ili kuonyesha watu na watoto na wanafunzi na hata wazazi kwamba na kuiti penzi lake dhidi ya huyu umanzi ni kabisa kabisa. Wakati alikuwa anacheza ule wimbo basi alikuwa anakumbuka yale yote wamepitia. Wakati alikuwa anacheza ule wimbo alikuwa anakumbuka yale yote wamepitia. Na kweli kabisa kaona kabisa kabisa hichi ni chokipenzi chake cha moyo. Mwanzo wa kiti Mungu aliumba binadamu, aliumba mtu mmoja ambaye wataweza kupenda na mwenzake. Naweza kujumuiza ulimwengu kama ilivyoagizwa rake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo jamaa wetu yan liar cheki na kadibasi, huyu ndiye wake. Hii ndio mbavu yake. Hii ndio mbavu yenye uwezo kuchomuliwa ndani ya mbavu zake. Na kwa hivyo unashaka kabisa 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 kucheza mziki. Richa na kuwa maa anasikia vibaya, lakini aliweza kumchezea wimbo, akamchezea wimbo wa mapenzi, kitu na ambacho kiliweza hata kumguza tichana, akimwambia ni kweli kabisa na mpenda na yeye ndiye kipenzi chake cha moyo wake. Watu walipiga makofi na wakashingida wakada, hiyo ni wimbo mzuri, hiyo ni wimbo mzuri kabisa, huo ni wimbo mzuri kabisa ambao hapa basi bila shaka pale ambao unafaa. Sio ati unaibia wimbo wa mtu, wimbo wa mapenzi unamwambia. Ati sasa ni wimbo wa mapenzi unamwambia. Dio kio maga. Yep. Amona. Yep. Amona muibia wimbo ati unamwambia ati kwa koga idhagi ya nole. Imagine ati sasa ati ni wimbo. Ati dia ke hanya. Kwa koga idhagi ya nole. Iyo sio.
sio wimbo ya kuibia mtu wimbo ya mapenzi. Unafaa uimbie mtu kaimbo kanzo ya kaimbo mzuri. Kama nowe dutu dutu nowe dutu nowe nowe wakole mudingani. Kaimbo kama hako. Wimbo ya kufanya mtu asikie mapenzi. Unaona? Kawimbo mzuri. Sasa hawa kawimbo kama hako ni kwaliweza kucheziwa. Kisha nao watoi walikuja kuonyesha hapa basi the Kung Fu Boys. Ni siku ya wazazi pale shuleni dogo brother mpenzi mtazamaji. Kwa hivyo the Kung Fu Boys walikuja kuonyesha hapa basi tu sio masomo. Abana. PE wamefunzwa na wako chonjo kabisa hapa basi wazazi wanafurahia sana kuona vijana wakifanya ile hapa basi bila shaka pale muziki design ya Kung Fu. Tazama mtazamaji. Walibambika sana hapa basi walimu cheki maneno. Wazazi vile vile basi wakabambika kinyama. Wazazi wakabambika sana kuona vinyambavyo hapa basi bila shaka pale watu hiyo wametrainiwa. Ni muziki design ya Kung Fu. Ala, kumbuka shule unafaa kufunzwa hapa basi kila kitu. Huko Nemi sana kaulizwa, "Are you still going to America?" Manze kedai ndiyo baru na ilikio upande wa United States of America. Lakini hata kama nitaenda manze nitaenda na wewe. Siwezi nikakuacha. Ma anasikia vibaya. Ma anasikia vibaya sana kusikia hapa basi hawa wanaenda United States of America. Jema wito wanifa. We, nimesikia munaenda America. Lakini umuagalia huyu demu mzuri sana. Usipomuagalia vizuri, siku moja utakuja kuona moto. Mwanzo pia ma amekubali hapa basi bila shaka pare ni kweli kabisa hawa wasi wanapendana you and lie pamoja hapa basi bila shaka pare na jamaa wetu teacher Anna yani teacher Anna pamoja na jamaa wetu you and lie ni kweli wanapendana na wanafaa waacho wapendane Mr. Mark Kakando Kung Fu Boys na wakatumbuiza hapa basi wazazi wakafurahia sana kuona hapa basi Kung Fu Boys wamewatumbuiza siku ya shule ya wazazi yani Parents Day habarabara wazazi wakabambika sana hapa basi kuona vinyambavyo watoto hapa basi wako poa kisha na kijana wetu hapa basi bila shaka pale akafurahia sana yani YouTube waweza kufurahia sana kuona teacher Anna at the end of the day basi waweza kubakia na you online kitu na ambacho bishindi ilikuwa mapenzi yake YouTube richa na kuwa Rachel Mar washinda wengi lakini alikuja kupatana basi na uncle yake kwa jina la you online wakasikizana na wakawezana na wakaweza kuelewana kwa hivyo akawa ni mtoto ambaye atapata mtu wa kupolia na yeye arekadhara kibishi na Anna wakaishi na you online lakini hata hivyo basi dogo brother mpenzi mtazamaji bishi kumbuka kama revyo kawaida kwa maana kweti chochote kilicho na mwanzo hapa duniani bishi lazima kuweze kuwa na mwisho wake ikuwa na maana bishi ikuwa na maana bishi na ropicha retu Kung Fu Boys ni mwisho mwisho Kung Fu Boys mwisho mwisho kubishi ni wako man selector the top ranking DJ ranking afro Amigos, Kung Fu Boys, mwisho mwisho, DJ Afro, Amigos.